asanteni sana kwa hayo mengi. Naomba nichukue fursa hii nimkaribishe aliyekuwa mtangulizi wangu ambaye alinipokeza kijiti na Mheshimiwa Rais. Hawa washirazi wa Mkwiro na wavumba wa Wasini wanakushukuru sana kwa sababu ulimshika mkono mtoto wao wa kike. Ndivyo ama sivyo? Kuna mwingine ambaye alimshika mkono mama Chani? Ni Ruto si Ruto? Na Mheshimiwa Mvuri anakashikilia pondo hapo. Leo hii mama governor Chani ni governor wa jimbo la Kwani. Kwani iko nini? Karibu Mheshimiwa Mvuri uweze kuzungumza na wananchi. Asante sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya Daktari William Samoei Ruto, Naibu wa Rais Mheshimiwa Gashagwa, Mustahiki Gavana, mawaziri na makatibu, wananchi wa Wasini, Mkwiro na Kwale County, asalamu alaikum. Mkwiro hoye na Kwale hoye. Mheshimiwa Rais, kabla sijasema jambo moja mbili, nataka pia kufahamisha mawaziri wenzangu. Kuna waziri Onesmus Kipchumba Murkomen ambaye ni waziri wa barabara, tuna katibu bwana Alex Washira. Nafikiri hao ndio walikuwa hawajafanyiwa introduction. Hapa pia tuna katibu wa mambo ya usalama Daktari Raymond Omolo, na tuna maafisa wengi wa ngazi za juu katika serikali ya kitaifa na ya county. Mheshimiwa Rais, mimi nichukue tu nafasi fupi kusema asante sana kwa sababu jamii hii ya Wakifundi wa Shirazi zamani walionekana ni jamii hafifu, ni jamii chache, lakini kwa uongozi wako leo hawa jamii ya visiwani umewapandisha daraja. Kwa mara ya kwanza kutoka dunia iumbwe, nao wanawasha stima katika nyumba zao. Mheshimiwa Rais, mimi nakushukuru sana kwa sababu ni mtoto wa hapa, tumekuja mara nyingi hapa, lakini hii ndoto ya stima wananchi ilikuwa imekwama. Kwa uongozi wa Rais, stima tunayo hatuna? Mheshimiwa Rais, jamii hii ya hapa wanategemea uvuvi ndio maisha yao. Kwa hivyo kupitia mambo ya blue economy, Mheshimiwa Rais, vile tumepata stima, vile vifaa vyote vya barafu pia tutahakikisha kwa maelekezo yako tumewasaidia wananchi wa hapa visiwani. Tayari wako na mashini mbili ambayo inatumia sola, na Mheshimiwa Rais, kwa maagizo yako tutawaongeza kwa sababu governor wetu amejenga landing site pale. Kwa hivyo jukumu yetu itakuwa kuwasaidia wapate vifaa vya kutosha. Mwisho, wananchi wa Kwale na Wasini, wakati rais na naibu wake na governor wetu wametufanyia kazi hii ya stima, ili na sisi tunaweza kufanya ni kuwaunga mkono kuhakikisha hiyo 2027 inakuwa haina mjadala. Ni kweli si kweli? Na nasikia sasa inaitwa Tolwa. Hiyo na 2027 ni Tolwa si Tolwa? Mheshimiwa Rais, Tolwa ni troopers kwa kizungu, lakini sasa inakosa msamiati hapa, ndio tukaita Tolwa. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, sisi tunakuunga mkono. Sisi pia ni jeshi yako, ni watu wako wa mkono, na tutaendelea kufanya kazi hii ya wananchi iweze kunawiri. Nichukue nafasi hii nimwalike deputy president wetu ili aweze kuongea na wananchi na kuendeleza ratiba. Karibu sana Mheshimiwa Naibu Rais. Asante.